pale panapoonekana kuna lile box la plate inaitwa feeder vibrator, ni mtambo wa kulisha kinu, na hiyo mashine inayoonekana hapo juu hiyo inaitwa compressor drill, mashine compressor drill. Yenyewe kazi yake ni kudrill mawe kwa ajili ya kuja kulisha pale kwenye huo mtambo au hiyo boxi. Kile pale katikati karibia na ukuta iko chekundu ni kinu ambacho ni kwa jina la kitaalamu inaitwa jaw crusher. Sasa yenyewe ndio inasaga kokoto, kisha saga inaipa hizo mtambo yanayoonekana hayo marefu mawili ile inalotokea kwenye kinu pale chini. Hiyo ndio conveyor line ya main supplier, inaenda inaleta mpaka kwenye boxi. Hilo boxi kwa kitaalamu linaitwa panel screen. Kisha mwaga humo, hiyo boxi lenyewe linachekecha. Baada ya hapo, alafu kisha kuna tena hiyo inayotokea kwenye chini ya moshi moshi unaotoka hapo na chini ya hilo boxi ambayo ni screen, inarudisha tena kwenye kinu. Hiyo ni conveyor line ya litani, kazi yake ni arudisha kokoto kubwa ambazo hazitaki kwenye soko, kurudisha tena kwenye kinu ili zisagwe. Alafu baada ya hapo kuna hizi conveyor zinazoonekana huku, hizi ndio zinazotoa material yaliyokuwa yameshasagwa kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Kwa hiyo inakuwa kama na size tofauti tofauti, ila uwezo wa hiyo screen yetu inatoa aina tano za kokoto. Ya kwanza inaitwa stone dust, ya pili inaitwa chipping, maana yake milimita 8, ya tatu inaitwa half inch, kama milimita 12 mpaka 14, ya nne inaitwa 3/4, milimita kama 20, 18 mpaka 20, ya tano ambayo ndio zaidi ya 20 inakuwa returnable, ndio inayorudi kwenye kinu. Hawa ni mafundi wanaochoma. Injinia mkuu wa huu mtambo anaitwa Elias Ibrahim Masatu, ni crusher technician, ni mtaalamu wa haya mamitambo ambaye ukiwa na shida naye anaweza kukufuata popote ulipo akakuundia. Kwa mfano hapa tuko Mgumu na tengeneza hivi, tumefuatwa kutoka Mwanza, tunaweza kusafiri maeneo yote na timu yetu. Tunaweza kwenda Dar es Salaam, tunaweza kwenda Mtwara, tunaweza kwenda nchi popote pale ulipo. Na popote unapotaka kuwekeza, tunaweza kufuata. Ngoja niwatembeze hiyo nyingine inayonguruma, ni diesel engine generator ambayo iko complete pamoja na welding machine. Kazi yake ni kuchoma, kusupport kuchoma hapa. Sasa hiyo inayoonekana vizuri hiyo, hiyo panel screen. Hii ambayo vijana wamesimama, mwingine amejishika, hao ni vijana wa kwanza ambao na wakeni ili waweze kuwa mafundi wazuri. Hapa kuna kitu kinaitwa mota, hii mota kuna kitu kinaitwa gearbox, nakuli kwa ajili ya kudrive hii kombea. Naweza kuiona vizuri, ndugu msikilizaji. Inayotusaidia kuchoma.
ambaye sasa muangalia vizuri ndio engineer Elias anaitwa, mtaalamu wa crusher. Yeye ndio anaweza kufunga hiyo mitambo, anaweza kuwasaidia pia watu popote pale walipo.